ikiwa imebaki miezi mitatu tu kabla ya tarehe saba julai siku ya kiswahili duniani wadau wa kiswahili sasa wanaitaka serikali ichukue hatua za haraka kuhakikisha kuwa maadhimisho ya siku hiyo ni ya kipekee na yenye manufaa makubwa wakizungumza katika kikao kilichoandaliwa jijini nairobi wadau hao wameimiza serikali kuunda na kuanzisha baraza la kiswahili la taifa ambalo litakuwa jukwaa rasmi la kufanikisha lengo la kukuza na kutekeleza sera ya kiswahili humu nchini Bado taifa la kenya halijafanya kazi kuonyesha juhudi zake za kufikia lengo la lugha ya kiswahili kuwa ni lugha ya, ya majumui wa afrika ma pan african caau eh, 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 hatuja, hatujafanya vya kutosha japokuwa kupitia akademia ya lugha za afrika kuna kamisheni ya kiswahili ambayo inajitahidi kueneza kiswahili afrika nzima eh, eh, taifa la kenya halijadhihirisha vizuri eh, mchango wake katika akademia hiyo mpenzi na shabiki wa lugha ya kiswahili mimi naona hiyo uh, weto hauko kwa upande wa serikali peke yake mimi hata, hata mimi naona kuna, kuna makaribisho kiasi inayo uh, hitajika kufanywa uh, haswa sekta ya, ya wanahabari kwa sababu sisi kama wasome unatuita una wasome tukisoma tuki gazeti magazeti ya kiingereza tunasikia kio kwama kuna iyo na wana, wanaandika kila juu ya kila mambo lakini ukisoma kwenye gazeti la, la kiswahili hakuna hiyo wakati huo huo wameimiza mamlaka ya taasisi husika za kiserikali kufanya kiswahili kuwa somo la lazima katika mifumo wa elimu nchini kuanzia shule za chekechea hadi vyo vikuu kwa mfano leo nimegundua kwamba kipsea darasa grade ya sita hawaandiki insha kwa kiswahili sasa unamtegemeaje huyo mtoto afanye mtihani wa kitaifa ambao maanake watafanya mtihani wa kitaifa mwisho wa mwaka ili kwenda grade 7 kwa maana hiyo wanapaswa watumie lugha ya kiswahili ili kuhakikisha kwamba wao wanapata makali manake insha ni sehemu ya kuwanoa wanafunzi kwa hivyo kama mwanafunzi haandiki insha akiwa grade ya sita kwa maana ya kujipima ili kuingia gredi ya saba ni tatizo kubwa mfumo huu anasema utaimarisha utambulisho wetu wa kitaifa na kuwezesha kizazi kijacho huu mkanganyo na mchanganyiko pia kwa serikali kila siku kubadilisha mifumo ya elimu inawatatiza hata wanafunzi wetu kwenye kukimanya kukitambua kiswahili wametoa wito kwa serikali vilevile kuwekeza katika kampeni za uhamasishaji matukio ya utamaduni na mafunzo ya lugha mashindano ya mashairi ya insha katika kiwango cha kitaifa na viwango vya kaunti ili kuchochea upendo wa matumizi ya kiswahili katika jamii. za nyuma kulikuwa na mashindano ambayo yalikuwa yanaendeshwa um, yana kwa ushirikiano wa um, shirika la, gazeti la taifa leo na shirika la wachapishaji la spotlight na kadhalika lakini bado hatujawekeza vya kutosha katika mashindano il hali kusema kweli mashindano yale yanaweza kutoa nafasi kubwa sana ya waandishi chipukizi na uchapishaji wa lugha ya kiswahili katika hali hiyo wanazitaka serikali za kaunti mbalimbali kupewa uhuru wa kutunga sheria zao katika lugha ya kiswahili hasa kaunti za pwani hatuwezi kuwa na lugha rasmi ambayo ni lugha ya taifa ikiwa ni somo la hiari mataifa mengi yaliyoendelea kote duniani kama mataifa ya marekani ujerumani japani uchina na mengineyo yalitumia na yanaendelea kutumia lugha zao katika mifumo yao ya elimu na ndiyo sababu yanaendelea kufikisha teknolojia na maendeleo hadi mashinani runinga K24 nairobi